Makamu wa Rais ametaka menejimenti na watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuzingatia uadilifu na kuepuka vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi ametoa ufafanuzi kuhusu misingi ya kikatiba na kisheria inayosimamia mikutano ya hadhara, maandamano na mikusanyiko nchini, akisisitiza kuwa haki hizo zinalindwa na katiba, lakini utekelezaji wake unapaswa kufuata sheria zilizowekwa. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imetoa onyo kali kwa watumishi wa serikali wanaotumia vyeo na nafasi zao kusafirisha madawa ya kulevya kuacha mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao kupitia operesheni zinazofanywa katika maeneo mbalimbali nchini za kutokomeza dawa hizo. Na wajumbe wa Marekani na Irani wamekamilisha duru ya kwanza ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja mjini Doha. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV Habari. Jina langu ni Rose Palanjo, nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye Francisco Nongolo atakusomea habari za kimataifa, na kisha mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Tuanze na habari za kitaifa tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi ametaka menejimenti na watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuzingatia uadilifu na kuepuka vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa majukumu yao, akisisitiza kuwa taasisi hiyo inapaswa kuwa mfano wa uwajibikaji, weledi na utawala bora. Ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na watumishi wa NEMC baada ya kupokea taarifa ya mpango mkakati wa NEMC wa mwaka 2026-27 2030-31, ambapo makamu wa rais amesema uadilifu ni msingi wa mafanikio ya taasisi yoyote ya umma, huku akieleza kuridhishwa na mpango huo kwa kuwa umezingatia vipaumbele vya wizara na dira ya taifa ya maendeleo 2050. Lakini vile vile katika mpango huu ambao nimewasilishiwa leo, mmeongelea recycling ya takataka zetu, mzunguko wa taka, kufanya taka ziwe na maslahi ya kiuchumi, zisiishie kuwe takataka, ziweze kuzalisha kitu kingine, kuwe na ule mzunguko wa taka zetu kutoka kwenye taka kwenda kuwa malighafi inayoweza kusaidia kitu kingine, kuzalisha bidhaa nyingine, na lenyewe ni jambo kubwa katika mfumo wa sasa wa uchumi wa dunia. Kwa hiyo ni vizuri na lenyewe mkalifanyia kazi vizuri kama ambavyo mmelieleza kwenye mpango wenu. Lakini pia ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maeneo mbalimbali nchini mmeliweka kwenye utaratibu wenu, nasema naliunga mkono, mlifanyie kwa nguvu zote. Aidha, amewataka watumishi wa NEMC kutekeleza majukumu yao kwa uaminifu, haki na uwazi ili kulinda heshima ya taasisi hiyo na kuongeza imani ya wananchi kwa serikali, huku akiahidi kufanyia kazi ombi la NEMC kuwa mamlaka kamili, akisema utekelezaji wake utakamilika mwaka huu. Kama kipindi hiki ndoto ya kuwa NEMC mamlaka kamili hakiwezi kutekelezwa, basi haitatekelezwa tena, kwa sababu tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa waziri wa nchi mazingira miaka 5, amekuwa makamu wa rais akisimamia mazingira miaka 5. Ajenda ya NEMC kuwa mamlaka ameanza nayo akiwa waziri, alafu msaidizi wake sasa ambaye ni makamu wa rais ni afisa wa NEMC aliyeko likizo. Mkurugenzi mtendaji wa NEMC Dr. Immaculate Semes na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mhandisi Mwanasha Tumbo wamesema ziara ya makamu wa rais imeipa taasisi hiyo fursa ya kuwasilisha mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo na vipaumbele vya mpango mkakati wa mwaka 2026-27 2030-31 unaolenga kuongeza ufanisi wa usimamizi wa mazingira, matumizi ya teknolojia za kidigitali, utekelezaji wa sheria, uchumi wa kijani na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Pia tumeweza kuwasilisha kwako changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji mwongozo na mwelekezo ya serikali na hatua zinazochukuliwa kuimarisha utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira na huduma kwa wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wako leo ni chachu kubwa kwa watumishi wetu wa baraza na wadau wote wa mazingira nchini. Tunaamini
Maelekezo utakayotupatia ataendelea kuimarisha utendaji wetu na kuongeza mchango wa baraza katika kufanikisha ajenda ya taifa ya maendeleo endelevu. Tukisalia jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi ametoa ufafanuzi kuhusu misingi ya kikatiba na kisheria inayosimamia mikutano ya hadhara, maandamano na mikusanyiko nchini, akisisitiza kuwa haki hizo zinalindwa na katiba, lakini utekelezaji wake unapaswa kufuata sheria zilizowekwa. Katika maelezo yake, waziri Katambi amesema wizara ya mambo ya ndani ya nchi ina wajibu wa kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama, tulivu na yenye mazingira yanayowezesha wananchi kufanya shughuli zao kwa amani, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa na jukumu la kubaini na kuzuia viashiria vinavyoweza kuhatarisha usalama kabla havijasababisha uhalifu. Ameeleza kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua haki ya wananchi kukutana, kukusanyika kwa amani na kufanya mikutano ya hadhara. Hata hivyo, haki hiyo si ya moja kwa moja bila masharti, bali inapaswa kutekelezwa kwa kuzingatia sheria zinazolenga kulinda usalama wa umma, amani na haki za watu wengine. Muhimu umma ukatambua kuwa mkutano wa hadhara unaweza kuzuiwa au kuvunjwa kisheria endapo: moja, taratibu za kutoa taarifa kwa mujibu wa kifungu cha 43 hazikufuatwa; mbili, ipo taarifa na ushahidi wa msingi kwamba mkutano husika unaweza kusababisha uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama wa umma. Umma manake ni umma wa Tanzania, raia wa Tanzania. Kwa hiyo kunapokuwa na vihatarishi vyovyote vya usalama, ni jambo ambalo linaruhusiwa na sheria kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba usalama wa umma, raia na mali zao au mali za nchi zinaweza kusimamiwa. Msimamo wa kisheria nchini ni kwamba haki ya kufanya mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba, lakini utekelezaji wake unaweza kuwekwa chini ya masharti ya sheria yanayolenga kulinda usalama, utulivu wa umma na haki za wengine. Aidha, Katambi amefafanua kuwa jeshi la polisi limeweza kuvunja mkusanyiko unaokiuka sheria, unaosababisha vurugu au unaokaidi maagizo halali yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria. Pia kifungu cha 44 kimeainisha mamlaka ya jeshi la polisi ya kusimamisha au kuvunja mikusanyiko au maandamano ikiwa kuna sababu za msingi kuwa ikiwa mkutano au maandamano yataendelea yanaweza kusababisha au kuvunja amani au kuhatarisha usalama, amani na uharibifu wa rasilimali za umma. Vile vile kifungu cha 45 kimeweka utaratibu kwamba ikiwa watu watatu au zaidi waliokusanyika watakataa kutii amri halali iliyotolewa kutawanyika chini ya kifungu cha 43 na 44 cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, mkusanyiko huo unaweza kutambuliwa kuwa ni mkusanyiko usio halali. Hata hivyo, Katambi amesisitiza kuwa hatua zinazochukuliwa na vyombo vya dola hazilengi kumlenga mtu au kundi fulani, bali zinalenga kulinda usalama wa wananchi wote, mali zao na maslahi ya taifa. Ikiwa bado tupo jijini Dar es Salaam, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imetoa onyo kali kwa watumishi wa serikali wanaotumia vyeo na nafasi zao kusafirisha dawa za kulevya kuacha mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao kupitia operesheni zinazofanywa katika maeneo mbalimbali nchini za kutokomeza dawa hizo. Akizungumza hii leo na waandishi wa habari katika jiji la Dar es Salaam, kamishna wa mamlaka hiyo Jenerali Aretas Limo amesema kupitia operesheni waliofanya mwezi Mei na mwezi Juni wamekamata tani 22.6 za dawa za kulevya, lita 30.5 pamoja na kilogramu 19.94 za dawa tiba zenye asili ya kulevya, sambamba na kuteketeza hekari 228.5 za mashamba bangi na tani 3.3 za bangi na mirungi. Hatua za kisheria, lakini tunatoa onyo kwa watumishi wote wa serikali kuhakikisha kwamba wasitumie nafasi yao kuweza kusaidia usafirishaji wa dawa za kulevya. Wapo watumishi wengine tumewakamata 6
ambao wao walikuwa wanasaidia usafirishaji wa dawa za kulevya. 4 tayari tushawafikisha mahakamani na 2 tunaendelea kuchukua hatua ili waweze kufikishwa mahakamani. Kinachofanyika ni kwamba kwa kuwa ni watumishi wa serikali na nafasi zao, wanaweza wakasafirisha dawa kusaidia wale wahalifu kuifikisha mahali fulani, wakijua kwamba barabarani kule wanaposimamishwa na kujitambulisha na kuonyesha vitambulisho, wana uwezo wa kupita kirahisi bila kukaguliwa. Aidha, Kamishna Jenerali Limo amesema jumla wa Tanzania 28 wamekamatwa nje ya nchi wanaofanya shughuli za dawa za kulevya, na huku akisema mamlaka imejipanga kikamilifu kupambana na dawa za kulevya ili kuhakikisha unatokomeza wimbi hilo. Kwenye nchi zote hizi jumla ya Watanzania 28 wameshakamatwa kwenye hizo nchi, na hii ni kutokana na ushirikiano tunaoendelea kuufanya ili kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anafanya biashara ya dawa za kulevya na akienda nchi yoyote tunahakikisha tunamkamata. Lakini pia katika kuhojiwa walieleza kwamba wamekimbia nchini Tanzania kwenda kufanya biashara hizo kwenye hizo nchi kutokana na sheria kali iliyoko nchini Tanzania, lakini na operations zinazoendelea. Wanasema kwamba afadhali wakamatiwe kwenye hizo nchi kuliko kukamatiwa Tanzania kutokana na sheria ilivyo kali, kwa sababu sisi sheria yetu ni kifungo cha maisha au miaka 30 kulingana na uzito wa dawa za kulevya ulizokamatwa nazo, tofauti na sheria zilizopo kwenye hizi nchi nyingine. Meneja wa ukaguzi na udhibiti wa dawa kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA Emmanuel Alphonse Mkirigi ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na mamlaka kutoa taarifa za kificho ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wanaofanya biashara dawa za kulevya katika jamii wanazotoka. Kitu fulani kwa lengo la kudanganya kwamba bidhaa ya energy drink ni nzuri, lakini kumbe imechanganywa na kemikali ambazo zinapatikana kwenye bangi kama ambavyo imeelezwa na Kamishna Jenerali. Kwa hiyo tuendelea kutoa wito kama alivyosema Kamishna Jenerali kwa wananchi kuendelea kutupatia taarifa ambazo zitapelekea kuyabaini makundi ya wahalifu hawa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka nchi yetu katika hali ya usalama na kuimarisha afya ya jamii. Sisi kama Shirika la Viwango Tanzania tutaendelea kushirikiana na Kamishna Jenerali kuhakikisha kwamba bidhaa zinazothibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania kwa maana ya virutubishi na vyakula havitakuwa ni kibebeo cha hatari hii ya madawa ya kulevya. Kwa vile ambavyo mbinu zimeanza kubuniwa na hawa wahalifu kwamba watachepusha kupitia njia hizo, nitoe taarifa mbaya kwamba hawatafanikiwa, kwa sababu tumeimarisha mashirikiano ya mabadilishano ya taarifa. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka katika maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Waziri wa Fedha Balozi Hamis Musa Omari amesema kufikia lengo la uchumi wa dola za Marekani trilioni 1 kunahitaji kila Mtanzania kutimiza wajibu wake, hususan kwa kuongeza ushiriki wa wawekezaji wa ndani ili kukuza uchumi wa taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea banda la Wizara ya Fedha katika maonyesho ya 50 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, amesema wananchi wanapaswa kujitokeza kupata elimu kuhusu fursa za uwekezaji na manufaa yake ili kuunga mkono utekelezaji wa dira ya taifa ya maendeleo. Uwekezaji mkubwa sana utokee ndio tufikie uchumi ule ambao umetajwa kwenye dira, uchumi wa dola trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Tusisahau, maana yake ni kwamba uchumi wetu ukue mara 10 zaidi. Leo tuko bilioni 100, tufike kwenye uchumi wa trilioni 1. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kukuza. Lakini la pili, tunategemea ukuzaji wenyewe utokana na uwekezaji mkubwa. Na uwekezaji, kuna wakati tunafikiria kama kwamba uwekezaji lazima atoke nje ya Tanzania. Kwa fursa zilizopo za uwekezaji, kwa uwezo uliopo kwa baadhi ya Watanzania, tunaweza tukaanza sisi wenyewe kwenye uwekezaji ili hao wa nje hatimaye waje wakutane na wawekezaji wa Tanzania wasaidiane. Lakini bado umiliki wa uchumi wetu sehemu kubwa utokane na uwekezaji wa ndani. Aidha, waziri huyo amesema maandalizi ya maonyesho ya mwaka 2026 yamefanyika kwa ubora na amewahimiza vijana pamoja na wanawake kutembelea banda la Wizara ya Fedha kujifunza kuhusu fursa mbalimbali za kifedha, ikiwamo upatikanaji wa zabuni za serikali na huduma nyingine zinazotolewa na wizara hiyo. Maonyesho yetu ya Sabasaba yameendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo maonyesho ya mwaka huu, maonyesho ya mwaka 50 ya Sabasaba ni tofauti na maonyesho mengine. Yameandaliwa vizuri zaidi. Angalau kwenye banda hili ambalo limetembea, bila shaka ni banda la Wizara ya Fedha, kwa ningetegemea liwe zuri vile vile.
Lakini kwa mabanda yote ambayo nimezunguka hapa ya Wizara ya Fedha, maelezo ambayo nimeyapata mimi kutoka kwa wenzetu wa watendaji wetu ambao wamekuja kuonesha ni maelezo mazuri. Tunategemea wananchi watakaotembelea mabanda ya Wizara ya Fedha wao wenyewe wataridhika na maelezo haya. Maelezo yameonyesha sio tu namna ambavyo idara mbalimbali za wizara zinatekeleza majukumu yake, lakini na fursa ambazo zipo kwa wananchi, hasa niseme vijana, watu ambao wanaanza biashara na wanawake vile vile. Kwa hiyo ni maonesho mazuri, na ningeshajiisha Watanzania hasa waliopo katika mikoa ya karibu Dar es Salaam na mikoa ya karibu watembelee. Wanapotembelea maonesho ya Sabasaba wasiache kutembelea banda hili la Wizara ya Fedha. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dodoma. Jaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania George Masaju ameshauri wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA kuendelea kufanya ukaguzi wa mifumo ya usalama na afya katika maeneo ya kazi nchini, yakiwamo majengo ya mahakama kwa mujibu wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi sura namba 297 marejeo ya 2023. Ametoa kauli hiyo jijini Dodoma katika hotuba yake ya ufunguzi wa mafunzo ya usalama na afya kazini ya siku 2 yanayotolewa na OSHA kwa majaji wa mahakama ya rufani na viongozi waandamizi wa mahakama. Msingi mwingine wa sheria hii ya afya na usalama kazini ni ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inayosema kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Na sasa sisi taifa hili na kauli mbiu inayosema kazi na utu. Tufanye hizi kazi lakini tukiwa tumezingatia utu. Na utu unatokana na nini na ni nini? Ikiwa ni pamoja na kuzingatia hata tunapotekeleza kazi hizi, tuzingatie ustawi wetu, kwamba hizi kazi zitufanye tukafa mapema, alafu kuwepo kwetu ukawa hakuna maana yoyote. Akitoa salamu za awali katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mtendaji mkuu wa OSHA Khadija Mwenda amesema mahakama ni mdau muhimu katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, na kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa wa pamoja juu ya usimamizi wa masuala ya usalama na afya nchini baina ya OSHA na watendaji na viongozi wa mahakama. Kwamba mahakama ni mdau muhimu katika kusimamia masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, kwa kuwa tumekuwa tukishirikiana nanyi katika kuhamasisha uwepo na uzingatiaji wa sheria, taratibu na kanuni mahala pa kazi. Na mafunzo haya si tu kwamba ni kwa wafanyakazi, kwa kuwa ni wafanyakazi wa ndani ya mahakama, lakini vile vile tunatambua kazi yenu kubwa ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuifahamu sheria ya usalama na afya, majukumu yake, tunafahamu, mnafahamu ipo, lakini ninavyotekeleza majukumu yake na mafunzo yatakayotolewa hapa, basi hata katika kutoa maamuzi inakuwa wepesi katika kuoanisha kwamba mtu anapokuja akasema mimi ninaumwa ugonjwa unaotokana na kazi, tunathibitishaje? Akizungumza kwa niaba ya majaji wa rufani wanaoshiriki mafunzo hayo, jaji wa mahakama ya rufani Dr. Yose Mliambina amesema mafunzo hayo yanayotolewa na majaji yatasaidia kuboresha mazingira na mtindo wa ufanyaji kazi miongoni mwa majaji. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wa awamu hii tumeona ni vyema mafunzo haya yafanyike kwa lengo la kutujengea uwezo waheshimiwa majaji wa rufani tulioapishwa hivi karibuni, ili tuanze kutekeleza majukumu yetu tukiwa na uelewa mpana wa umuhimu wa usalama na afya mahala pa kazi. Mafunzo haya pia yamejumuisha viongozi waandamizi wa mahakama, wakiwemo wakuu wa rasilimali watu pamoja na mkuu wa chuo cha IJA. Mheshimiwa Jaji Mkuu, lengo letu ni kuwafikia viongozi na watumishi wote wa mahakama kwa awamu, ili kila mmoja wetu popote alipo apate uelewa na ujuzi wa kujilinda na kulinda wenzake mahala pa kazi. OSHA imekuwa ikitoa mafunzo ya usalama na afya kwa watendaji na viongozi wa mahakama katika ngazi mbalimbali kwa awamu tofauti, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa taasisi wa kuyafikia makundi mbalimbali ya wadau. Huko mkoani Morogoro, mkurugenzi wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala Asangie Bangu amewataka waendesha maghala nchini kuendelea kuboresha utendaji wao wa kazi kwa kuzingatia uadilifu, uwajibikaji na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, huku akisisitiza umuhimu wa kujadili na kuboresha maslahi yao kulingana na mazingira ya sasa ya kiuchumi. Taarifa kamili na Pasco Elias kutoka mkoani Morogoro. Wito huo ameutoa
Wakati akifungua kikao maalum cha waendesha magari kilichofanyika mkoani Morogoro, kitawakutanisha waendesha magari kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa lengo la kujadili masuala ya utendaji kazi, changamoto zinazowakabili na njia za kuboresha sekta hiyo. Na lengo kubwa ilikuwa ni kueleweshana masuala mbalimbali, lakini kikubwa tumejadili juu ya gharama za utendaji kazi ambazo wenzetu wakiwa field wanakutana nazo, wametoa maelezo yao. Kwa hiyo tumeahidi kwenda kuzichakata, tuone namna ambavyo zitaboreshwa, kwa sababu wakiboreshewa maslahi yao ndivyo ambavyo tunaongeza ubora na ufanisi kwenye shughuli ambazo zinafanyika kwenye magala. Lakini nimewatoa maelekezo kwa waendesha magala wote kuzingatia taratibu na miongozo na kubadilika. Tunataka sasa tuwe watoa huduma ambao watu wakifika kwenye magala wanapata huduma nzuri, wanunuzi wakifika kwenye magala kuwe na lugha nzuri zinatumika, lakini huduma za uhakika kama mizigo iliyopokelewa ndivyo ambavyo inatolewa. Hayo ni mambo ya baadhi ya mambo ambayo tumesisitiza watu wazingatie. Ziko kampuni ambazo zimekuwa zikifanya vibaya, tumezieleza waziwazi matatizo yao na wengi wameahidi kwamba sasa watajirekebisha. Tumeshukuru kwamba nao wameanzisha umoja wao, wanaita umoja wa waendesha magala. Ni jambo zuri na tumekubaliana kwamba kupitia umoja wao sasa na wao wataanza kuwa wanaelekezana namna ya kufanya mambo, ili mradi kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa ya mfumo ni huduma bora na yenye tija. Kwa upande wake, mwenyekiti wa waendesha magari Tanzania amesema kikao hicho kimeandaliwa kwa lengo la kuongeza uelewa kuhusu masuala mbalimbali ya kiutendaji, kujadili changamoto zinazowakabili pamoja na kutafuta suluhisho na kuboresha maslahi ya waendesha magari kutokana na kupanda gharama za maisha na uendeshaji wa shughuli zao. Leo tulikuwa na kikao cha waendesha ghala pamoja na ofisi ya WRB kwa maana ya bodi za stakabadhi za ghala Tanzania. Kikao sisi ndio tuliomba kwa ajili ya kukutana na ofisi ya WRB ambayo ndio tunafanya nayo kazi kwa ukaribu kwa ajili ya kupeana uelewa wa baadhi ya mambo. Kati ya mambo ambayo tumeyaomba, kwanza ni ilieni yetu tunayolipwa kwa maana ya tozo ile tunayolipwa kama mwendesha ghala iangaliwe upya, kwa sababu ni tozo ambayo ipo siku nyingi na gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo ipo haja ya kuiangalia tena kwa wakati mwingine, ili kama mamlaka itawapendeza iweze kuongezwa kidogo kwa ajili ya kuweza kuendana na gharama za maisha za sasa tulizonazo. Lakini pamoja na hilo pia ilikuwa ni kutoa salamu za chama chetu, kwa sababu tangu chama kimefanya uchaguzi mkuu ilikuwa bado hatujawahi kukutana na bodi ya leseni za maghala Tanzania na kufanya nao mkutano wa pamoja. Kwa hiyo pia ilikuwa ni nafasi nyingine kwa ajili ya kutambulishana pamoja na kupeana uelewa katika mambo ambayo nimetangulia kuyaeleza pale mwanzo. Baadhi ya washiriki wa kikao hiki ambao pia ni waendesha magari kutoka maeneo mbalimbali Tanzania wamesema kuwa mafunzo haya na mijadala iliyotolewa imewapa maarifa mapya yatakayosaidia kuboresha utendaji wao wa kazi. Kwenye kikao cha leo tulivyojifunza ni kwamba kwanza, namba moja, ni kikao ambacho tulikuwa tunakisubiria kama wadau, na leo inawezekana ndio ikawa kwa mara ya kwanza kikao hichi kufanyika tangia kuanza hizi shughuli. Kwa hiyo tunategemea mambo positive kwa upande wote, bodi kutupa yale ambayo tulikuwa tunayaomba na sisi kuwapa yale ambayo tumewaahidi. Kwa hiyo hii ni win-win situation. Bodi tunatarajia mazuri kutoka kwao na sisi wanatarajia mazuri kutoka kwetu. Nimekuja kushiriki kikao hiki cha waendesha gara kwa kuiwakilisha kampuni. Na kikao hiki kimekuwa ni kikao cha msingi na ni muhimu zaidi kwa sababu kiweza kutujengea uwezo wa kuelewa sheria, kuelewa vitu gani ambavyo vinatupasa kufanya ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ndani ya bodi ya stakabadhi za gara. Mkurugenzi ametoa maelekezo na maagizo mazuri na muhimu ambayo kama waendesha gara tunataka kuyafuata na kuyatekeleza. Kwa hiyo mimi miongoni mwa waendesha gara ninaamini kwamba haya yaliyosemwa na mkurugenzi tutayafanyia kazi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi na kwa ubora zaidi kufuata sheria. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Pascal Eliasi na hii ni Upendo TV, amani kwa wote. Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mhandisi Mshamu Munde amemwakilisha Waziri wa Fedha Balozi Hamis Omari katika mkutano mkuu wa 26 wa wanahisa wa Taasisi ya Bima ya Maendeleo ya Biashara na Uwekezaji Afrika unaofanyika jijini Nairobi nchini Kenya.
Mkutano huo umefunguliwa rasmi na makamu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki, ambapo umejadili namna ya kuimarisha uchumi wa bara la Afrika kupitia uwekezaji na ushirika wa kifedha. Akizungumza, Munde amesema mkutano huo unaona dhahiri na dhamira ya nchi za Afrika Mashariki kuimarika na kuimarisha ushirikiano katika kuhamasisha rasilimali fedha na kuongeza upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kufadhili miradi ya maendeleo, hatua inayochochea ukuaji wa uchumi, biashara na uwekezaji katika bara la Afrika. Kubwa ambayo imejadiliwa kwenye mkutano huu ni kwamba Afrika tuimarishe mashirikiano katika kutengeneza rasilimali fedha ambazo zitawezesha kuimarisha kuingiza kwenye miradi ya maendeleo ambayo hasa nchi za Kiafrika inaonyesha wazi kwamba wamejipanga kwa ajili ya kuimarisha mashirikiano hayo, lakini kwenda kutekeleza miradi ambayo imepangwa kwa ajili ya uchumi wa nchi za Kiafrika kwa ujumla. Amefafanua kuwa ATID imeendelea kuimarisha uwezo wake kupitia ushirika wa taasisi kubwa za fedha za maendeleo duniani zikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani, ambazo zimeongeza mtaji katika taasisi hiyo. Members wa taasisi hii pamoja na kwamba ni nchi, lakini pia wamekaribisha na taasisi zingine ambazo sio nchi kama ambao tunazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda na kadhalika, lakini taasisi kwa mfano ya mabenki makubwa ya kimataifa. Tumeona leo benki ya Ujerumani KfW nao wameingia na mtaji mkubwa kabisa, lakini AFDB nao wameinject mtaji mkubwa kwa ajili ya kuimarisha nafasi ya ATD kuweza kutoa bima ya miradi mikubwa inayotekelezwa hapa Afrika. Katika hatua nyingine, mkutano mkuu umepitisha taarifa ya mwaka wa hesabu zilizokaguliwa na ATID kwa mwaka wa fedha 2025 ambazo zinaonyesha kuendelea kuimarika kwa utendaji wa taasisi hiyo katika kupunguza vihatarishi vya uwekezaji na kuvutia mitaji ya maendeleo kwa nchi wanachama. Tukirejea tena jijini Dar es Salaam, madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wamekumbushwa kuendelea kushirikiana katika utendaji wao wa kazi ili kuhakikisha halmashauri hiyo inapiga hatua za kimaendeleo na kutatua changamoto za wananchi, huku akiwataka kuaminiana kwa kila wanachokifanya kwa maslahi ya taifa na kutekeleza miradi ya maendeleo. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati akizungumza na madiwani wa manispaa hiyo wakati wa kikao cha kupokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo jiji hilo limepata hati safi ikiwa ni mara ya 10 mfululizo. You have a very serious job ya kuweza kufanya kazi kwa wananchi. Mimi huwa nachukia kile Kiswahili cha kwamba huyu hafai labda kuwa diwani, au huyu hafai kuwa naibu meya, au huyu hafai kuwa meya. Ni vizuri mkasaidiana. Mimi kwangu nikimwangalia Sheta naona ni mdogo wa umri kwangu, lakini hoja yangu ya msingi huwa ni kusaidiana kumove kwenda mbele. Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Nurdin Bilal akizungumza wakati wa kikao hicho maalum amesema umoja na mshikamano walionao watumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio siri ya maendeleo yaliyopo yanayosababisha jiji hilo kupata hati safi mara 10 mfululizo. Sisi madiwani nikiwa kama mwenyekiti tutaendelea kuwasimamia watumishi katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuhakikisha fedha zote za serikali ambazo zinatumika katika miradi na mambo mbalimbali zinakwenda kama inavyotakiwa. Rai yangu kwa waheshimiwa madiwani, wajumbe wa baraza, kutambua kwamba kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunasimamia vizuri, kuhakikisha tunakwenda vizuri, na hii sisi ndani ya miaka 5 hii basi hizi hati safi ziendelee kuja katika halmashauri ya Dar es Salaam kwa sababu ya kazi yetu nzuri na kubwa ambayo kiukweli tunaendelea kuifanya. Naye mkaguzi msaidizi wa hesabu za serikali kanda ya Pwani Nestor Karia
Akizungumza na madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, amewahimiza ushirikiano katika utendaji wao wa kazi na kuondoa changamoto zilizopo ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Kwa jinsi katibu wetu au mkurugenzi wetu alivyothibitisha, anaonyesha bado kuna hoja ambazo hazijafanyiwa kazi. Hii inaonyesha kwamba kuna kazi ya kufanya kwenye mifumo yetu. Ni kwamba vidhibiti vya ndani ambavyo tunavyo bado vina changamoto kidogo. Kwa hiyo tukafanyie kazi ili tutakapokutana mwakani basi tusiwe na hizi hoja ambazo tunaona bado zinaendelea kutekelezwa. Wananchi, wafanyabiashara na wawekezaji wenye changamoto za kikodi wametakiwa kuwasilisha malalamiko yao kwa ofisi ya usuluhishi malalamiko na taarifa za kodi ili yapatiwe ufumbuzi na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Akizungumza na waandishi wa habari katika maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, msuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi Eratus Mtui amesema tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo, jumla ya malalamiko 347 ya kikodi yamepokelewa na kushughulikiwa katika kipindi cha mwisho wa mwaka wa serikali 2025 hadi 2026. Kwa sababu sisi taasisi yetu kwa sasa inashughulika na malalamiko ya kikodi kwa zile kodi zinazosimamiwa na upande wa TRA. Lakini pia wananchi baada ya kuona kazi ambayo tunaifanya, wengine wamekuwa wanaleta malalamiko ya taasisi nyingine ambazo hazihusiani na usimamizi wa kodi. Lakini kwa zile taasisi zinazoshughulika na non-tax revenue au matozo ambazo sio za kikodi. Na mwaka huu tumepokea baadhi yake na tumezipeleka sehemu ambazo zinahusika. Kwa zile zinazohusiana na TRA tumeweza tukashirikiana na wenzetu wa TRA kuzisuluhisha. Aidha, Mtui amesema wananchi wengi bado hawaijui taasisi hiyo, hivyo amewahimiza kutembelea banda lao katika maonesho ya Sabasaba ili kupata elimu kuhusu huduma zinazotolewa na namna ya kuwasilisha malalamiko ya kikodi, hususan yanayohusu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wananchi bado hawajaitambua taasisi hii kwa sababu tuna miaka 2.5 tangia tumeanza kazi rasmi, na ndio maana tuko hapa sasa Sabasaba kuwaelimisha kwamba kuna hii taasisi serikali imeunda. Ni nia njema ya serikali kuona kwamba mazingira ya biashara, uwekezaji kwa ujumla unafanyika vizuri, watu wanaweza kufanya biashara zao vizuri bila bugudha isiyo ya lazima au bugudha kabisa. Kwa hiyo ndio maana taasisi hii ipo kwa ajili ya kuwasikiliza na pale inapowezekana kuyashughulikia malalamiko na kuyatatua. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Singida. Serikali ya Tanzania imeanza kushughulikia zaidi ya migogoro 500 ya ardhi mkoani Singida kufuatia agizo la Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba lililotaka mamlaka za ardhi kuwasikiliza wananchi waliowasilisha malalamiko wakati wa ziara yake mkoani humo. James Stanley kutoka Singida anaripoti. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali mkoa wa Singida waliofika kuwasilisha migogoro yao ya ardhi mbele ya kamishna wa ardhi pamoja na viongozi wa mkoa, huku wengi wakieleza changamoto zilizodumu kwa miaka mingi na kuiomba serikali kutoa ufumbuzi wa kudumu. Mimi kwa niaba ya familia nadhani niliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Baada ya kuteuliwa nilipata taratibu zote za kisheria ambayo taratibu zile nilienda kwenye mahakama ya mwanzo, nikapewa maelekezo, nikaapishwa na nikagawa ile mirathi. Mheshimiwa, yani kesi iliyopo hapa ni kati ya 569 na 571 ambayo kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna kiwanja ambacho kilikuwa kiko wazi hakina namba. Kama kuna uwezekano, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna mgogoro, hatutaji mgogoro wa serikali. Sisi tulikuwa tunahitaji kurudishiwa eneo letu. Kama kuna uwezekano tukirudishiwa eneo letu leo, sisi jambo hilo la mahakamani hatutaenda. Ndugu zake yule mlalamikiwa, yule ambaye anamlalamikia mimi. Kwa hiyo hata baraza walijiridhisha kwamba kweli hilo eneo lilifanyaje, lilitengwa na familia. Kwa sababu mimi ni mzee, sina uwezo kutembea mpaka Ilongero ile nizulumike, kwa sababu mimi ni mzee, sina uwezo kutembea. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida Shamim Hoza amesema zoezi hilo limetekelezwa kufuatia maelekezo ya serikali ya kuhakikisha wananchi wote wenye migogoro ya ardhi wanasikilizwa na kupata haki yao,
kwa wakati. Tumekuja hapa tukiwa na viongozi wetu wa wizara kwa maana kamishna wa ardhi, lakini tumekuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu mkuu, na kama mnavyoona tumesikiliza wananchi wengi, lakini kwa haraka tulichokiona na tulichokibaini, malalamiko ya wananchi hao yote yalishapatiwa majawabu, na kwamba wamekuja tena wakiwa wanaamini labda watapata majawabu tofauti na yale yaliyopewa. Kwa kuwa tayari wamepewa majawabu, pia tumepata fursa nzuri kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wetu. Tunaamini wataendelea kuelewa kwamba yale majibu yaliopewa hawakudanganywa, ni majibu sahihi. Mkuu wa mkoa wa Singida Halman Rego amesema serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa maamuzi yanayotolewa ili migogoro ardhi ipungue na wananchi waweze kutumia ardhi yao kwa shughuli za maendeleo. Kama wamemsingizia, utawaleta serikali ya kijiji na walalamikaji. Kama yanayosema nyinyi kuu mmethibitisha, utaniita mimi mwenyekiti nakuja kutoa. Ni maneno haya. Kikao hiki ni kikubwa. Nimeagiza kamati yangu ya usalama. Hawa wanayosema kama wameshuhudia uongo against serikali, nashughulika nao. Kama wanayosema yamekuja kuthibitishwa na kamati ya usalama, nashughulika na mimi. Maneno mawili tu. Niendelee. Kutoka mkoani Singida, mimi ni James Stanley wa Upendo TV. Amani kwa wote. Asante sana James Stanley kutoka mkoani Singida. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Mbeya. Hofu ya kupoteza mazao kutokana na mifugo kuvamia mashamba imeendelea kuwanyima utulivu wa wakulima wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, huku migogoro kati ya wakulima na wafugaji ikiendelea kuwa tishio kwa uzalishaji wa kilimo na amani ya wananchi. Taarifa ya Emmanuel Lulandala inafafanua zaidi. Wakulima wamepaza sauti zao katika kikao maalum cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbarali kilichoketi kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari hadi Juni mwaka 2026 pamoja na kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Wajumbe wa kikao hicho wamesema mafanikio hayo yanaweza kupoteza maana ikiwa migogoro ya wakulima na wafugaji itaendelea kuharibu mazao, kuhatarisha usalama wa chakula na kuzorotesha uchumi wa wananchi. Wale wananchi kule hawana raha, watu wanakichukia chama chao. Kijiji cha Mwaluma watu wafanya hesabu wanakuambia tukifanya hesabu idadi ya mifugo iliyopo Mwaluma tu, kila mkazi wa Mwaluma anaweza akamiliki ng'ombe 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio sawa. Wakulima hawana raha tu kwa sababu kuna mfugaji mmoja mkubwa sana. Yeye kwa maneno yake ameikamata wilaya. Na huyu mheshimiwa si mwingine, anaitwa Bwana Jina Udete. Imekuwa kero sana, kiasi kwamba mavazi yetu haya sisi kwa wakulima hatuna raha. Inaonekana sisi wote tuko kwenye mfuko wa Jina. Wafugaji wanaotokea eneo la kitongoji cha Mogero, wafugaji hawa wamekuwa wanavamia sana maeneo ya wakulima katani kwangu, kata Mawindi. Ilifikia mara kijiji cha Isunula nilipata malalamiko kwa mtendaji wa kijiji kile. Amesema kwamba yeye alipigiwa simu wakati alipeleka malalamiko kwa askari wa pale kituo cha polisi pale, akaambiwa kwamba achangie hela ya mafuta ili wale askari waende pale wakahakishe. Cha ajabu fedha itolewa kwa sababu kuchangia mafuta na wale askari hawakwenda. Mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, kama utakaa vizuri na wale viongozi, tunaweza tukasolve tatizo kama hili. Wenye viti wamelalamika sana kwamba asilimia kubwa wamekuwa wao wakijitoa kuhakikisha wanawasaidia wakulima, lakini wakiwakamata wale waliohusika na kuwapeka idara zinazohusika zinawaachilia huru. Sasa hizi wananchi wameanza kuchukua sheria mkononi na kuwapiga wale wafugaji, kitu ambacho naona sio kizuri. Mkuu wa wilaya ya Mbarali Brigedia Jenerali Maulid Surumbu amesema serikali haitavumilia vitendo vinavyochochea migogoro hiyo, huku akieleza kuwa tayari serikali imeanza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha wakulima na wafugaji wanaishi kwa amani na shughuli zao zinaendelea bila migongano. Lakini waziri wa mifugo amekiri changamoto ya mifugo kwenye maeneo yetu, amesema inatokana na kushindwa kusimamia sheria zilizopo. Kwenye level ya wilaya, kazi ambayo inafanyika hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria ya usimamizi wa mifugo, sheria ambayo hivi sasa rasimu yake iko kwa waziri wetu wa TAMISEMI kwa ajili ya kusainiwa, ili ikirejea hapa tuje tuisimamie wote kwa pamoja.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbalali Mary Mbwiro amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kulinda amani na kuheshimu mipango na matumizi ya ardhi, huku akisisitiza kuwa maendeleo ya wilaya hayawezi kupatikana pasipo kuwepo na utulivu na ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji. Kudumisha mashirikiano tuweze kupata ufanisi zaidi. Bila ushirikiano hakuna. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoiweka serikali na serikali ndio hawa watendaji wetu. Kwa hiyo tuwe pamoja, tuwaone kama ni ndugu. Mahala popote lazima mkutane, muongee, muyajenge. Nadhani Kamisa ameshaeleza kwamba miradi yote itakayokuja kule kwenye maeneo yetu mtashirikishwa, na nyinyi pia baada ya kushirikishwa muwe tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha miradi yetu inasimamiwa au inafanya kama vile serikali ilivyoelekeza. Migogoro ya wafugaji na wakulima imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika wilaya ya Mbalali, jambo linaloifanya serikali kuendelea kusisitiza matumizi bora ya ardhi kama suluhisho la kudumu la kulinda uzalishaji wa kilimo, mifugo na amani ya wananchi. Nikiripoti kutoka wilayani Mbalali mkoani Mbeya, Emmanuel Lulandala. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Kilimanjaro ambapo Mwenge wa Uhuru Kitaifa umezindua ukumbi wa kisasa wa mikutano na sherehe wa Maina Social Hall uliopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mradi uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Wazo Mwangonda ameeleza kuwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaunga mkono wawekezaji binafsi hapa nchini, na kusema serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya biashara ili kuchochea ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Moshi, mradi wetu unahusu ujenzi wa jengo la kibiashara ambalo linajumuisha fremu mbalimbali, lakini pia ukumbi mkubwa wa kisasa ambao unachukua takriban watu 1200. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Moshi, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji ili kufikia Tanzania ya 2050. Dr. Samia oi! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Rais anahakikisha mikwamo yote kwa wawekezaji inaondoshwa na kuweka mazingira rafiki, na lengo kubwa ni kuitazama Tanzania yetu ya mwaka 2050 ambayo ndio dira ambayo tumeanza nayo jana kwa ajili ya kuitazamia Tanzania inayokuja ya mwaka 2050. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amesema mradi huo wa kimkakati inaonyesha ni kwa namna gani serikali ya wilaya ya Moshi imeendelea kuweka mazingira kwa wawekezaji kuwekeza katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ni mradi wa kimkakati ambao ndugu yetu Maina amefanya uwekezaji hapa, na kama ulivyosikia ni zaidi ya shilingi bilioni 4. Kwa ni uwekezaji mkubwa sana. Mwenge wa Uhuru. Kwa hii inamaanisha namna ambavyo tumeendelea kuweka mazingira hayo wezeshi, na kwa kielelezo hiki na Mwenge wa Uhuru kufika hapa, manake tunaendelea kufungua milango kwa wawekezaji wengine na wafanyabiashara kuja ndani manispaa yetu ya Moshi kufanya uwekezaji. Mwakilishi wa kampuni hiyo ya Maina Holding Deotesha amesema kuwa mradi huo utaongeza fursa za ajira hasa kwa vijana, na kupongeza jitihada za serikali kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji. Mradi huu unalenga kutoa huduma muhimu katika jamii, kutoa ajira, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, na hivyo kuchangia pato la taifa. Gharama za mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 4,885,537 na senti 52 hadi kukamilika. Kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri na wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji. Pia tunashukuru wewe binafsi pamoja na msafara wako kukubali kutembelea na kujionea maendeleo ya wananchi, ikiwa ni pamoja na uwekezaji huu. Mwenge wa Uhuru Kitaifa unaendelea kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo inayolenga kuinua uchumi wa wananchi. Mimi ni Rema Abraham, Upendo TV.
Mtazamaji, turejea tena mkoani Singida ambapo kilimo kinaendelea kuimarisha uchumi wa wananchi wa wilaya ya Mkalama baada ya uzalishaji wa mazao ya chakula kuongezeka kutoka tani 116,948 katika msimu 2024-2025 hadi tani 354,438 katika msimu 2025-2026. Ongezeko hilo pia limeongeza uzalishaji wa mazao ya biashara na kufungua fursa za ajira kwa wananchi. Mwandishi wetu kutoka Singida anaripoti. Akizungumza na waandishi habari kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilayani humo, mkurugenzi wa halmashauri ya Mkalama Azia Moza amesema uzalishaji wa mazao ya biashara umeongezeka kutoka tani 44,796 hadi tani 50,471 katika kipindi hicho kutokana na jitihada mbalimbali za serikali za kuimarisha sekta ya kilimo. Mafanikio haya yamechangiwa na kuongezeka kwa maafisa ugani ambao ni wa kilimo ambao halmashauri imepokea kutoka maafisa ugani 16 waliokuwepo mwaka wa fedha uliopita hadi maafisa ugani 47. Lakini pia mafanikio haya yamechagizwa na matumizi ya mbegu bora na mbolea kupitia ruzuku ya serikali ambapo jumla ya pembejeo za ruzuku zenye thamani ya shilingi bilioni 9,488 na laki 5 zimesambazwa kwa wananchi pamoja na utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala ambao umeimarisha masoko ya zao la dengu na kuongeza kipato kwa wakulima wetu. Aidha, amesema serikali imesambaza pembejeo za ruzuku zenye thamani ya shilingi bilioni 9.49 kwa wakulima wa wilaya hiyo. Amesema mfumo wa stakabadhi ghalani umeimarisha masoko ya kuwezesha wakulima kulipo zaidi ya shilingi bilioni 8.14 huku halmashauri ikikusanya zaidi ya shilingi milioni 246 za ushuru wa zao la dengu. Kupitia mfumo huu jumla ya shilingi bilioni 8,143,389.06 zimelipwa kwa wakulima kupitia mfumo huu, lakini na shilingi milioni 246,688,529 zililipwa halmashauri ikiwa ni ushuru unaotokana na zao la dengu. Sekta ya mifugo. Sekta hii imeendelea kuimarika kupitia utoaji wa huduma za chanjo na tiba ambapo jumla ya mifugo 173,775 imehudumiwa ikijumuisha ng'ombe 115,153, mbuzi 37,519 na kondoo 21,103. Mtaalamu wa kilimo kutoka halmashauri ya Mkalama, Doto Masanja, amesema ongezeko hilo la uzalishaji limetokana na kuimarika kwa huduma za ugani kufuatia kuajiriwa kwa maafisa ugani wapya waliowezesha kuwafikia wakulima katika vijiji na kata ambapo wamekuwa wakitoa elimu ya kanuni bora za kilimo na kuongeza tija ya uzalishaji. Jambo hilo limefanikiwa kutokana na jitihada za idara ya kilimo. Kwanza nashukuru serikali kwa kutusaidia kuajiriwa kwa maafisa kilimo wapya. Ya ufikiwaji wa huduma za ugani kwa wakulima imekuwa rahisi. Maafisa kilimo wapo kwenye vijiji na kata ambapo wamewasaidia kuwapa elimu wakulima ya kanuni bora za kilimo ambapo imesaidia wakulima kuzalisha kwa tija katika maeneo yao. Pia tunashukuru serikali kwa mfumo wake wa kutoa ruzuku kwa pembejeo hasa mbegu na mbolea ambacho hiyo imesaidia wakulima kupata mbegu bora kwa gharama nafuu na pia kupata mbolea kwa gharama nafuu. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa wakulima kuzalisha kutokana kwamba wamepata mbolea kwa wakati na kwa gharama nafuu na kutumia kwenye mashamba yao na kupata mbegu bora na kwa wakati kwa gharama nafuu kupitia mfumo wa ruzuku unaosimamiwa na serikali. Mmoja wa vijana wanufaika amesema kuongezeka kwa shughuli za kilimo hasa cha mazao ya biashara kumefungua ajira kwa vijana wengi wanaofanya kazi mashambani na hivyo kuwezesha kujipatia kipato na kuboresha maisha ya kila siku. Kuwa ni sehemu ya ajira sisi kama vijana inapofika msimu wa kilimo, kwa mfano kama kitunguu, kwa wafanyabiashara wakulima wale wakubwa, sisi kama vijana tunaenda kufanya kazi katika yale mashamba na inakuwa ni sehemu ya ajira. Hivyo hiyo ni moja ya manufaa ambayo nimenufaika mimi kama kijana wa Mkalama. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni James Stanley wa Upendo TV. Mtazamaji, ikiwa hizo ni habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.